Kaunti ya Mombasa. Na tusonge mbele mtazamaji. Wa Kenya wanapojiandaa kuadhimisha sherehe za siku kuu ya utamaduni na uasilia wa jamii mbalimbali nchini, masuala yanazidi kuibuka kuhusu jinsi baadhi ya tamaduni hizo zinavyopotea kwa kasi kubwa. Wazee wa jamii ya Gikuyu kwenye kaunti ya Nyeri wametoa wito kwa Wakenya kutumia sherehe hizo kujikumbusha jinsi ya kuweka mikakati ya kudumisha tamaduni za jamii. Clement Masombo alizungumza na baadhi ya wazee wa jamii ya Gikuyu na kuandaa taarifa ifuatayo. Wakenya kote nchini wanajiandaa kusherehekea siku kuu ya utamaduni ambayo lengo lake ni kuadhimisha tamaduni na mila za kiasili za kila jamii. Katika kaunti ya Nyeri, wakazi wanasema watatumia siku hiyo kujikumbusha baadhi ya mila za kale ambazo zilitambulisha jamii ya Gikuyu na ambazo kwa njia moja ama nyingine zimeanza kutoweka. Utamaduni Day, let's evaluate our traditional systems of governance. Let's evaluate our traditional systems of values and virtues. Let's evaluate our traditional way of worship. And as Christians, let's incorporate the teachings of Christ that never fought our culture. Wazee katika jamii ya Gikuyu wana wasiwasi kwamba baadhi ya mila zilizokuwepo kama vile tohara, hadithi na nyimbo za kitamaduni zimepoteza umaarufu miongoni mwa kizazi cha sasa. We used to pray in mountains. Why were we praying in mountains? It is our divinity. Does it contradict even the Bible for Christianity? It doesn't. The last prayers Jesus did, he did it in a mountain before he came to be. True or false? Where was Moses given the laws? Where did David used to go when you want to pray? Sherehe za kitamaduni kama kupashwa tohara ambazo zilifanyika kila mwaka sasa zinarejea baada ya kutofanyika mwaka uliopita kutokana na mkanganyiko uliotokana na mabadiliko ya mtaala wa masomo nchini. Familia na wazee wa jamii wameanza kujiandaa kwa shughuli hiyo shule zitakapofungwa. Circumcision was carried out by elders. It's the elders' responsibility to carry out circumcision. One thing I've disagreed with people that even church they are elders. There we agree. Elders are not. They are not only in the like in Kikuyu Kiama or Kikuyu Council. Wazee wa jamii wanasema kwamba sherehe za tohara ni nguzo muhimu kwa jamii, kwani hutoa nafasi ya kutoa mafunzo kwa vijana wanaopashwa tohara. Because the purpose of circumcision is not only cutting the foreskin. It is teaching the young man his history. Because our system is men. Even it's the men. We go through the lineage of men. So it's teaching that young man his history. What is your history? Where did we come from? Shida ni nini? Wale vijana tunatahirisha sisi ni Wakikuyu. Tunaongea juu ya tohara ya vijana wa Kikuyu. Kanisa inachanganya watu wote. Inachanganya watu wa kabila mbalimbali. Kwa hivyo labda ile jambo tungetaka kuambia vijana wetu wa Kikuyu, mambo ya kupeana heshima, mambo ya kuwa na discipline, mambo ya kujiepusha na madawa na nini, labda kanisa itafika pale. Hata hivyo, wazee wanaonya kwamba dini na mitindo ya kisasa imeathiri pakubwa baadhi ya tamaduni na kuleta mgawanyiko mkubwa kati ya wazee wa jamii na dini. So there's no conflict between the Bible and our culture and traditions. It is the religious doctrines and dogmas that are bringing confusion. Now, if you look at the elementals of beer, there are some churches like PC has been fighting beer in marriages. The first miracle Jesus did, he used beer, grape wine. We said it is stronger than Busa. Busa is not 15%. Busa is about 6 to 7%. Our wines was 6, 7, 8%. His last ritual on this earth, his last one, what did he do? He took a glass of wine and said, "This is my blood. You will be doing this in my remembrance." He used what? Wakati kanisa inachukua kutahirisha vijana wetu. Vijana wanatahiri leo, kesho wanaletewa wasichana ama wamama wanakuja kuwapatia mawaidha mahali wamewekwa huko. Katika itikadi na mila zetu za Wakikuyu, kijana akitahiri hakuna pahali anatakana kuonana na msichana hata kwa macho. Huku maandalizi ya maadhimisho hayo yakiendelea, jamii za Gikuyu zimeombwa kuzingatia na kuweka mikakati ya kudumisha utamaduni wao. Clement Masombo, KTN.
Jamii zinazoishi katika kijiji cha Kidundu ambacho kipo karibu na mwambao